walio hapa wakiongozwa na governor wetu Lati Lelelit, governor wetu wa hapa Samburu, mawaziri, wabunge, viongozi wale wengine wote, ndugu wananchi wa hapa Samburu, hamjambo. Samburu, hamjambo. Maa sintai. Enda subabogi. Eiserian. Bwana Yesu asifiwe. Mesi siyo laitoria ni. Ebu mnisalimie wani nione hivi, Bwana Yesu asifiwe. Basi, asanteni sana. Kwanza, mimi nataka nichukue nafasi hii, nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike tena kaunti hii ya Samburu. Tukiwa tumekuja hapa leo kwa mambo ya kusherehekea second edition ya Ma Cultural Event. Mimi nataka niwapongeze wale wote walioungana na kushirikiana ndio tuweze kuwa na sherehe hii. Nikishukuru County Government ya Samburu na viongozi wa Samburu na watu wa Samburu kwa ile kazi mumefanya ndio leo tuwe na sherehe hii ya muhimu, kwa sababu tunaposhiriki sherehe ya culture kama hii inatusaidia kuunganisha jamii zetu za Kenya ili tuweke umoja, tuweke desturi, tuweke mila, ndio taifa letu iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nasema asante sana kwenu. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu kila mara nikija hapa Samburu tunashirikiana na tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka niwahakikishie serikali mimi ninaendesha ni serikali ambayo haitawacha sehemu yoyote ya Kenya nyuma. Na nyinyi mkiwa Samburu County, mkiwa Ma community katika taifa letu la Kenya, tutatembea na nyinyi sambamba, bega kwa bega, mpaka tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wakati tunasherehekea mila hii, tuko na watoto wetu, na lazima tuwachunge watoto wetu, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Na hakuna jamii inaweza kusonga mbele bila ya vizazi ya sasa na vizazi vijavyo. We must protect our children. And culture and custom is one instrument that we must use to protect our children from abuse, to protect our children from strange character and strange cultures that adulterate our nation and our belief, especially as a community of Kenyans. Kwa hivyo, mimi nawauliza watu wa Samburu, watu wa Ma community, tunataka watoto wa community hii wasiwachwe nyuma kwa mambo ya masomo. Tunataka tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Wale professionals wamesimama hapa leo wanaitwa professionals kwa sababu wamesoma. Mwaka uliopita, kwa sababu serikali ninayoendesha inatambua umuhimu ya elimu,